Ivolela sina Yesu Nutali watoto iwe Inyanga ibuletewa Wakola sina ye Yesu Ulivolela sina Yesu Nutali watoto iwe Ah! Nangu birasa yisi moyewe Kodo kodo kapaka wabe mebe Mwaka sana kalisa kalenda angaku Mba sunde kukimi sana hawondo mba Mwaka paka me Mebo Ena kumana Ah Hello Mebo Uche mwanetu Ah ungubire simu na zine mbo mabo yu Awa, edirisha liyange mepo mungovala madirisha kanga Gaza wukari gafana gumu kari ya amenye lengo dhabi Ah, ah, wanga zindoli wawandete the handi nanga Amaroba mgoroba, na zinendu randi nanga dhabi Lene wukara ndi nanga nge izi kuhishuguli Wama nasa December zanga nindi shuguli yoko homa elavudu Hei, ziraini ziku zi maduma Maroba mkibanda na anale kulia Hei Ande mulamu Zee Imisikola mgoroba Zee nda anamangana Mebo Mebo nasaya kutumikira huyo ni wiki nasa mba huyo Wizuliza kanaiza Kanaiza mula, kanaiza mula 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 ukwa soma Nade mungkila 6 east huyo Zaharange nukubulu magundini nanga wabwa jelo wali guaba bina pauriyo Kanaiza mula mebo, chikile kwizuliza kanaiza Kanaiza mula mwere zaharange nebulu madadela dela Oropela mkesende la kwa kina pointi Zaharange name nalani nanga nasunda igulu dhabi Ikare nyuma wemari Ah mebo, okoto yandi kumana kanaiza, Jacqueline kanaiza Hey, wasweka mamiru uyu. Bas, wizuza mkana ukwimbira ngani nanga wizi nyende mulole. Nza oyo. Kanaiza atiazi Amerika. Mibu, ngulele nori mki. Kanaiza atiazi Amerika. Mbulahe. Nganilo kanaiza dha gota kumebo yaze kula vindu vya social works Manatula mnazi ya mnazi Manithe register kuwa nasi ole Mebo ngobehe ramba Karuonu ndenanga mwana mkano dha nini endege Ngobehe ramba nore mki Mbuda mganda gundiko beho gula angwa he Mundu dha linzibe Mangananga Ngobola na yuta obole kumundu Mundu dha limbole ndenanga Kanaiza dha noro mkonyi Mganda kundiko wezo gulangu wanga ni nanga Africa Trade Link Expo Africa Trade Link Expo mebo Mganda kulegugu wakona kanaizo nazi Amerika ole Sasa uhuli mbulahe Mganda gula The Ni agent mba Itaba ni agent mba mbulasa ni Mganda kukona azabandu ujira kutungiri kendo chosi Mwana agent mamba teba mangondo kuna nguwa kushiricho. Uhule kwanza ngobole mebo. Itabu yodo ulada. Mbula mganda ego. Nwena kuzio kwa nzira Amerika. Kwanza saka naizi lakona ndiyo nasi. Kwa honi ligera li ndiri gena kana mundo okole kuna nguwa viti. Langwa ngotwa N. Ngotwa dibe lang NC. Ngo gugula kendo. Ngo gugula kwa NC LEX exam. Ngo ligera li ndiri lakona viti kuna nguzi Amerika kuba nasi boyo. Sasa mbulani nanga mganda gula Bakona kanaiza nama kukona abandu bandi Bakona kanaiza nako aligera la nanga nabita Mamganda gwenego Kandi ulaza kaligera liye njine dae Kali mbulani nanga Nuwena za kando onoreze gasi Amerika no Canada Ano nuwena za nanga waplale kando uziko mena kuza Amerika ila zivisa Ano mbulani zandi nanga o mebo Fwana wena uziko kona masoma Amerika ila no Canada Ano mbulani zandi nanga uziko kula kuza Ugulizi ngubu mtuomba Amerika no Canada Ano bifuara vyeba sungu Uzi ugulizi mkena munu Ano mbulani nanga kandi Nobe kuza nufuonu Wena uziko ugulizi yae Ichoba baba sungu Kando obabole zaba Vene imagine babora vene wana kukola zimindi vyo biyosi ole Ndiyo saka
recognize that boy. Sasa mtu alimbole. Mganda benako ni sio lazima pewa akora nursing ile nyine da. Mtu alimbole ni nanga kadi nobe ni diploma, ano hi degree, ano masters. Mbindu binyi bya mambo la ngotwa media, computer science. Ngotwa kandu vigi zimbula. Ano kalizodech. Mganda gumbula gome akoko na mebo. Gona rakoko na kandi koko chaini. Hey, mblaka ni baka na iza chaini. Kana iza kali dali zama na kule ni bijiko da. Nze olenda agena mebo. Nda agena, baka bako chaini asona rakulia. Kandi bako na kali sona rakomori bisa mebo. Nze nda agena. Ndagena kanaiza, mamanga kanaiza yali anarakonora hii mangondo gendege. Mamanga kanaiza anarakonora hii mangondo guno kwa playbiz. Suwizuli za haku gulizi razi simu simu. Nibi chumba, nimi juru bakundu kukugeti school. Mebo, ndahuga, ndahuga, ndahuga. Ndiyo sabana baba andruba ziza. Ah, nzimbo dhe mebo. Kalidagi keno, mwende nanga na anjanoi vanga zindo jiaba. Na njani wanga zindoli yaba, mganda gula ndinanga mbuda gobe, ona gobe mkena muno. Mando uleba manyikumba. Hei! Nzinda agena, kanaizu wama mira. Hei! Hei mebo, ngobe ramba. Henza, henza vango, henza vango ole. Nyirigadazi. Mbulago be mkena munu ndinanga. Kani mbulu mganda gwenego ndinanga. Ugusi ingilanga numkano mrogoli. Mbulanga aminage. Hey! Kana isa dazia. Numani bini vyosi mebo mbula he. Mganda igu. Sali zinyingi da ole. Ole ziele vustano mebo. Ziele vustano barako konozi Amerika no Canada. Ziele vustano mebo wakukone suna rakuwa playbisa, wakukone suna rakuwa kutraine, mebo kari suna rakuwa osimido gara Amerika na Canada. Nima kanaiza dhali ya narakuwa osa jogoro didabe. Kwa Amerika nazi kukuwa osa zibarabaza zi mabaranga street, zi mabaranga nizi ndugu taso 4000 street, 4200 street. Ole wakutraina, mebo wakutraina neke endo chose, ziele vustano ole. No, brother, ukira kono ulikaram mebo. Paguranga ni nanga TradeLink Expo. Africa TradeLink Expo. So vanda atebe lizi kumamanga kanaiza sana. Mganda kweneko nene nagono na mkena wana agono oleni. Na mbola teo nzi kugugula. Ne mtebe ni nanga enza. Eke simu change kini choko gugula da. Ambole za sana na kukola. Ah, mebo, ah. Ze mbola, ne mbola ke simu change kini choko gugula mba. Obi yuwa mene uko Google. Zii, zambola ni nanga tiyo. Nenbe nisimu uko Google. O, narakoze Google. www.atleinc.org. Mebo, akane imu mkulani. Mwe www.atleinc.org Mandiri mbapola ninanga nzimbe funi zibandos da fwana ninanga bando vene zibandos na mbola ninanga kobe honi ndi mkano ndi asingili kambu ni mganda kwenigo mkena pamulanga nga benta amina ni mbola kambeko namba la benta zana amina na mbola ninanga namba la benta amina na asome mebongo mbola ninanga na siyo ziku bila benta amina ano uzika ndiko kukona bindu bindiko benta amina do mkubili vizisimu mangana kukumboli za kando oleke ano kuhane zinamba kumana wadaiba msumbuli. Benta Amina. Hey, eka ngoi namba la Benta. 0722-980-865. Nota nora Benta dabe. Mbula kande mwanu ndabe za muofisi mwendi wa mulanga arabaza. Numuro gori subiri. Inamba ya kande ni 0705-217-448. Mbula ni nanga nuba kubira wanarakoba la mingi kwa ndekana numuganda vienigo. Mebo korandio bana bitu baziku ya Amerika. Mandu waza bakoseke kwenye kufuwa naku, hibu na kumbaka ni kufuwa naku, aso minye kuda. Nebo mwana mwama mira, wasunda sundaye, unupila vile buluma na kuzi Amerika, kwenye na bitu buri kuzi Amerika.
mebo kali nebere kuze kusinga basongo baku makuna no kubabagara bome kuraze kokora kundi kodoka kunine kwendege ye sawa mebo zia zio hanzo Africa Trade Link Expo mombo le kukani kumtandao vene gore bora ke no haye bure ah ole kanaiza wa kanaiza ndipaka nazi America.